Habari ya Kendi, ndugu yangu, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali ya hewa pamoja na UBC. Majezi ndiye mtangazaji wa leo. Mvua imeanza kunyesha nchini mwetu. Leo tulipata ripoti za milimita 28 hatua mbili sehemu za Mbarara. Jinja ilikuwa na 17.9, alafu Kabale ilikuwa na 4.8. Tutazama kwenye sanamu za satellite ambazo zimepigwa kwa Uganda leo asubuhi. Zinaonyesha kwamba tulikuwa na hali ya mawingu kuenea kwa eneo kubwa kuzunguka Ziwa Victoria na sehemu nyingi za nchi, lakini mvua ilinyesha sehemu za Sese. Tutazama kwa zile zimepigwa kwa Uganda wakati wa rasili, zinaonyesha kwamba tulikuwa na hali ya mawingu kuenea kwa eneo kubwa nchini mwote. Maneno hiyo ilikuwa kwamba sinikizo la juu ambalo linakaa kwa bahari la Atlantika inasukuma hewa yenye kupitia misitu ya Kongo na kuletea mkanda wa mvua kuenea kwa eneo kubwa nchini mwote. Na lile liko kwa bahari la Hindi linasukuma hewa yenye kupitia sehemu za mashariki na kuletea hali ya mawingu sehemu za mashariki mwa nchi yetu. Kesho asubuhi natarajia hali ya jua kali na jua kuchomoza kuenea kwa eneo kubwa nchini mwote. Lakini sehemu za kuzunguka Ziwa Victoria natarajia hali ya mvua ya rasharasha. Lakini wakati wa arasiri tunatarajia mambo hiyo kugeuka na mvua itaenewa kwa eneo kubwa. Tunatarajia hali joto sehemu za Kabale ya 24, sehemu za Kasese 28, lakini sehemu ya Guru tunatarajia 29, na sehemu za Kotido tunatarajia 31, sehemu za Toroto tunatarajia 29, na kuzunguka Ziwa Victoria tunatarajia 26. Wacha tuone kwamba miji kadhaa Afrika tunatarajiaje. Tunatarajia mvua ya ngurumo kuenea kwa eneo kubwa sehemu za Dakar, Lagos, Nairobi, Luanda pamoja na Addis Ababa. Lakini sehemu za Pretoria tunatarajia mvua ya rasharasha na hali joto kuwa kwa 20 kwa 15. Lakini zile ziko kwa Ulaya tunatarajia mvua ya rasharasha ndogo sehemu nyingi. Lakini sehemu za London tunatarajia mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Sehemu za Moscow tunatarajia baridi kuwa ya hali joto ya 11. Lakini sehemu za Beijing tunatarajia hali joto ya 20. Asante sana kwa nasi. Kwa habari zaidi hebu tumie kwenye mtandao. Ubarikiwe na asante sana.